asaturudiyo ampaka agenya kundi kam. We have an id cell. Unajua duka singine wanakuambia eti leo kuna ofa kabla ufike kwa sababu maliza hiyo ofa imeisha. So unaambiwa chume kucha lazima ununue. We have an id cell. Ndio kuna sita ya macho uone vizuri. Hapa ni LG brand shop Adlife Plaza Kilimani. Nimeingia na mask tu niko peke yangu. Vile misemo inasema mwamka asubuhi hali wali mkafu. This is the first product that we have on offer. So them, I know what to, this is like LG tone free. Yaani ukisikia muziki unasikia ni kama wewe ni yule msanii ambaye umerekodi. But inaingia hadi kwa Duodenum. Okay, so they are on offer from 12th hadi 2nd. 12th July hadi 2nd August. That's the open era kwa English. Excuse me, I miss just some hapo karibu na nyinyi. So it's here and there another one that is on offer. Come. We have this one. Inaitwa LG OLED. Hii kitu kwa OLED nikianza kuwafunza itabidi niwapeleke shule na I don't want to teach you something I know. So this one is on offer. You come here, it was tune. Hii pesa nyingi kwa. Madam, mnaweza nipatia hii? Unajua ilikuwa tu 99 kwa 239. Hii yenye mlitoa simu mnaweza nipatia? Hapana. Ni amuulize. Okay, ndapota nitakutia mdosi nimwambie nipatie. So the LG OLED is on offer. You come, kumbuka tuko na hadi 2nd August. Come here and get it. Another one that is on offer. Unaambiwa ni the washing machine. Imagine, si lazima uoe. Wale watu wetiona wao mwanamke aliosea nguo. Come here, let me show you something. Washing machine inakaa hapo na tu sijasema hivi. Oh, ndio hizi. Ah, jamani. Imagine ilikuwa 72 iko 60, ile 10. Upate mtu anakutolea ile 10 kwa biashara. Kwani amerogwa? So, unakuja hapa, hii pia nayo imepunguzwa, imepunguzwa. Hii cup ni ya free. Ah, tunaikangana nani? Cover ya washing machine. Cover ya washing machine? Yeah. Si niende pia nijitumie kwa cover ndoa yangu, ndoa yangu iko papaya. Okay, najua utakataa hiyo utanivenda sana. Okay, si unajua sikizi. Anyway, so we have this one is on offer too. Kumbuka this place is LG Brand Shop iko hapa Adlife Plaza Kilimani. Kama umefika Kilimani, unaenda Kenrail Towers pale Westlands. Na kama labda umechoka sana uko Thika Road ulikuwa unapita, iko pale Thika Road, hiyo sehemu inaitwa Ngate Garden City. Yeah, Garden City. Ama kama uko Mombasa, kuna Nyali Farm Place. Unafika pale, you get whatever you want, whenever you want with an offer you can never say no to. And I was your hostess. Hosti, ni akundi the architect. Kata hiyo kitu tutoke hapa, wamechumesikia.